Sikia kwa mesikia mtu wangu. 21st of May. Nakwambia kuna mtu atakuwa millionaire by force. Courtesy of BetSafe. Super jackpot guaranteed bonus. Angalia ngapi? 40M. Sana atakuja kwa street. Tuulize manzikani wewe. Mipate yoka 40M. What is the first thing utafanya? Tuende kwa. Bila juu kwenye. Dika sto ngapi? Tatu. Ngapi? Nne. Ya sabu uliambuka. It's okay. Nne. Aya. 5M. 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 Unafungua lika sto nne? Katika yani yombaje vi mpidie mzae. Yani mwambie. Hey, no a minute. Tonko. Turn out. Hey. Hey. Na mpeleka to the best beach. Kile beach acha tu. Chichiri. Hata kwanza la sleep anda ndege mwana. Deke kwanza.